ukiniona nione kama kituo cha polisi. Kama unahisi kama umala yako bado unaendelea kufanya, bora utoke hapa ukafanye nje. Sawa mamangu. Kaa mbali na maisha yangu. Sipendi mazoea na wewe siku nyingine. Achana na mimi. Sikujua kama yangetokea yalonifika. Moyo wangu numia. Siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo. Changamoto za mapenzi zinanyumiza moyo, mi moyo. Amelala mdogo wangu, mjomba wako anateseka. Au unataka mpaka siku uitue maiti ukabebe? Eh? Yule ni binadamu. Na wewe unajua tabia za wanaume. Sawa wanachumba kimoja, hayo ni maisha yao, Mungu atawajalia baadaye wangepata cha pili. Lakini mwanamme hana kazi. Hana kibarua. Hataki chochote yule mwanamme. Sikujua kama yalitokea yalonifika. Moyo wangu numia. Siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo. Changamoto za mapenzi zinanyumiza moyo, mi moyo. Moyo. Changamoto za mapenzi zinanyumiza moyo. Mwanamke una huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha. Nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya, haya, mihaya. Wewe tena kama mtoto wa mama unavyopenda kudeka. Nimekwambia nani nimeolewa? Sijaolewa wewe. Mapanga hayo vipi? Hakuna kupiga mapanga wala mashuka. Uko peke yako. Nakupenda wewe peke yako. Sina mchumba zaidi yako wewe. Ukionjia tukienda XXL sawa.
kitambaa sawa. Mimi muda wote. Eh. Embo wewe subiri kwanza, kata kwanza simu, kuna simu inaingia, kata nitakucheki. Hello. Mko tayari ndio? Eh, shajiandaa tayari. Nakuja mpenzi. Kweli sikuangushi. Yaani uko na loss jaje, usinitafute tena. Kweli tena. Wewe kama mkongo kama nini wewe paka, mimi nakuja. Sikujua kama yangetokea, yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke una huruma, mwanamke una haiba, mwanamke una tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha. Nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Ni haya, haya, ni haya. Hello. Mko tayari ndio? Eh, shajiandaa tayari. Nakuja mpenzi. Kweli sikuangushi. Yaani uko na loss jaje, usinitafute tena. Kweli tena. Wewe kama mkongo kama nini wewe paka, mimi nakuja. Kama kasusu, sijui mchezo wa pweza wewe kunywa. Wengine mpaka oga kabisa. Aki ya Mungu tena nakuja. Eh. Nakuja, shamaliza hapa. Hmm? Niko na maelezo ya kuvaa. Ah, kibonge maele hayupo katoka. Nimekumisi. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Sikujua kama yangetokea, yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mwanamke una huruma.
naiba. Mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha. Nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, mihaya haya, menumiza, unaniliza. Oh, jifunza kutokana na makosa na changamoto za ndoa. Zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha. Nyoka umebadilika, sikujua kama yangetokea. Yalonifika, moyo wangu mumia. Ni haya, siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo.